Hongera kwa timu ya taifa Harambee Stars. Kuna Wakenya wengi Katari bwana eh. Muda kutafuta lishe au sio? Na kingine kwa Taifa Stars kutoka Tanzania waliandikisha historia baada ya kufuzu kwa mara ya tatu kwenye michuano ya kuania kushiriki finali za kombe la barani Afrika maarufu kama Afcon. Walikosa hondo, kazi yangu ni rahisi sana kupatia hondo huo. Taraka tuangalie.